Metafuta clip ya zamani ya waziri wetu wa usalama akiongea huko Isibania, akiongelelea jambo ilikuwa huko ya polisi kutumia nguvu mambo kidogo. Wanajaribu kupidua hiyo video ati inamaanisha ati waziri wetu wa usalama anasema polisi wasikabiliane na hii watu ya maandamano. Ningetaka kuambia hiyo ni porojo. Our Minister of Internal and Interior is focused, and our police officers should apply the law and apprehend offenders irrespective of their status in society. Wewe ukienda kutoa fujo kesho utakamatwa. Wakamatwa wasikamatwe, wapelekwe kotini kwa sababu rais wetu